Your Excellency, nataka kusema jambo moja tu peke yake. Unajua jana kulikuwa na mkutano mahali pengine sio mbali na hapa. Na kuna maneno uliona na karibu inafanana na kile Waziri Murkomen amesema. Unajua Biblia inatuambia wacha ndio yako iwe ndio na hapana ikue nini? Hapana. Sasa mimi naona pale kuna viongozi na nataka kusema hii tukubaliane sababu hapa kuna PSS wako na mawaziri wako. Mimi naona watu kwa mkutano pale wanatangaza hadharani kwamba hawakutambui wewe kama deputy president na watambui William Ruto kama rais. Lakini ni watu wanafiki. Sababu weekend hawatambui serikali. Lakini Monday baka Thursday wako kwa maofisi ya ma-PS na ma-ministers wakisema nataka barabara, nataka hospitali, nataka maji. Si nataka tupitishe kutoka hapa Kericho siku ya leo. Kama wewe unaenda kwa hiyo mikutano ya Raila ya maandamano, basi pia usionekane kwa ofisi ya ma-PS na ma-minister wake. Kama utambui rais, kuna haja ya kutambua ministers wake? Eh, kama utambui rais, wewe enda kwa ofisi ya Raila akupatie barabara basi tuone atatoa wapi. Sio ni kweli? Sababu watu wa Kericho sisi tunangojea barabara, maji na unajua tulipiga kura. Na vile tumeambiwa rais nyumba iko na mambo kidogo. Wewe anzia sisi wale ambao hakuna maandamano. I can assure you hapa Kericho maandamano haiwezi fanyika. Mtu akijaribu kukuja kufanya maandamano hapa hata siku hiyo ndiye atakumbuka matiti ya mama yake. Hawezi kubali hapa. Mambo itaharibika kabisa.